Kwa hiyo hii barua imeandikwa kwa kuadresiwa mimi na imesema kichwa cha habari ni loan status. Ndio maana nimesema zinaitwa loan status letters ama loan clearance letter ama barua ya kudhibitisha kulipa mkopo. Kwa hiyo ikasema kwamba kichwa cha habari loan status. Ikasema the captioned matter refers kwa maana loan status. Ikaniambia, we are pleased to advise you that you have no financial obligation with bank XYZ. Sitaki kutaja hiyo benki. Your facility has been fully liquidated. Akaniambia, kindly be so advised. Yours faithfully, akasign branch manager. Kwa hiyo tuhakikisha tunatafuta hizi barua kwa sasa, kwa sababu hakuna jambo lililotupata, unaweza kuona kama sio muhimu, lakini itakuja kusaidia sana huko in future itakapokuja kutokea. Na ukishaipata, najua wengi wetu manyumbani kwetu, either kwenye vyumba vyetu vya kulala, kwenye bedrooms zetu, tuna madraw ambayo tunapenda kutunza our important documents.